Kwa jina naitwa Neema Emmanuel Kwayu, ni mhitimu wa shahada ya kilimo cha bustani na mboga mboga kutoka Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine. Na Sugeko nimeifahamu muda kidogo, pindi nasoma, pale unasoma. Kuna matangazo mbalimbali nilikuwa nakutana nayo Instagram, yes, Facebook nakutana nayo, kuna vipeperushi mbalimbali tulikuwa tunapewa kule. Kwa hiyo ndo hapo nilianza kuifahamu. Kwanza nilijiunga na Sugeko kipindi niko mwaka wa pili chuoni. Kwa hiyo niliona fursa pekee ningeweza kuanza nayo ni kuja kwanza kupata ujuzi zaidi kwa vitendo. Na sehemu niliyoiona kwangu ni rahisi na ni nzuri ni hapa Sugeko. Kwa hiyo nilivyomaliza tu nikaja kuomba kama kuanza kujitolea hapa volunteer. Baadaye nikiwa hapa kama volunteer pakaibuka na hii fursa ya kizimba, nikachukua na mimi eneo la robo ekari. Eneo hilo ni shamba, lina mfumo wa mwagiliaji vizuri kabisa. Kwa hiyo nikaanza na mimi kuzalisha. Niliamua kuzalisha mazao mawili. La kwanza ni nyanya chungu aina ya Kazinga F1 pamoja na pilipili mwendo kasi. Na kiukweli nimefanikiwa. Kama mnavyoona shamba langu liko pembeni hapa. Naelekea ukingoni kwenye kuvuna, lakini kiukweli nimefaidika sana. Ni eneo dogo kwa macho ya kawaida, lakini ili eneo limenipatia kipato na sasa hivi naweza kujimudu kujilipia kodi mwenyewe, najivalisha mwenyewe, pia mahitaji yangu madogo madogo nayafanya pia mwenyewe mbali na wazazi. Kwa kweli nimefaidika sana. Kwa ninachowashauri vijana wenzangu juu ya kilimo, especially kwa wale waliomaliza course kama za Kongo Tikacha, kwanza kuwa na roho ya udhubutu, kuthubutu, kujiamini wewe mwenyewe kuwa unaweza. Na pia baada ya kusoma vile vitu, lifti na kukutia barabarani, lifti haikukutii nyumbani. Na wish nikitoka hapa labda niende kwenye mkoa wangu nilipozaliwa Kilimanjaro. Nyumbani kule tuna mashamba makubwa. Kwa kuwa sikuwa sina ujuzi kabisa kule, mama naye ni mkulima. Kwa kuwa sikuwa na ujuzi, sasa hivi nikienda na confidence ya kusema mama, labda naomba mtaji kiasi fulani na uwezo wa kulima kitu fulani, kuanzia kutafutia soko na kukimeneji kiwa shambani. Neno langu la kwanza ni shukrani. Nasema asante kwa sisi vijana, au kwa niaba ya vijana wenzangu, asanteni kwa hizi fursa ambazo zinakuja na mnatupa. Sio tu fursa za shamba, sio za kukuza kiujuzi na nini, lakini mnatoa fursa nyingi, especially za intern. Watu wanaenda mbali huko, wanaenda abroad, wanakuja na mitaji, lakini hata sisi tulioamua kujifunza hapa hapa tumepata kitu. Kwa hiyo jamani, Sugeko asanteni na Mungu awabariki.